yangu ariko ni kubwo umuntu bw'Imana lakini ni kwa niaba ya neema ya Mwenyezi Mungu hari gihe abantu bamwe bazavuga ngo ni kumbaraga zabo kuna wakati watu wanafikiria ni kwa ajili yao ariko ntumenye kuko uryama ukana lakini wasitambue kama wanaweza lala na kuenda bigatuma wibwira ngo ni imbaraga zawo cyangwa n'ubutunzi bwawo na unapata kufikiria labda ni nguvu zako ama ni utajiri wako imana lakini ujue ya kwamba Mungu umunsi yo kuvanya mwuka gusa Mungu siku atachukua hiyo nafsi yake ubaye intumbi wewe utafariki nico bituma tugomba iyo dushika mu rusengero ndio maana tukifika kanisani tugomba kuza dushima imana lazima tumshukuru Mungu zatangazwa n'abantu bamwe bashika mu rusengero bakifata mu mfuko gusa mimi nashangana watu wao wakifika kanisani wanajishika hivi peke yake Nijoro nategereye usiku nimesikiza kira abanyarwanda ngo nti mwifate mu mfuko nimesikiza president wako akawaambia wanyarwanda wasijishike kwa mfuko turi mwose cyo kwifata mu mfuko akawaambia na muda huu si muda wa kujishika kwa mfuko natwigiye turimo na sisi si cyo kwifata mu mfuko si wakati wa kujishika kwa mfuko hari kiugenda tugaruke kuna wakati unaenda usirudi hari kiwa kwitaranga ukagenda Kuna wakati unaweza kaa hapo na unaenda hapo. Aliko ni umwanya wa kuhimbaza Imana. Lakini ni muda wa kumshukuru Mungu. Imana baheze imigisha. Mungu awabariki. Abari mukuririmba. Wale ambao wanaimba Imana ibafashe cyane. Mungu awasaidie sana. Umuteguro w'Imana. Muandao wa Mwenyezi Mungu. Yitwari tuzi kuko uyu munsi tuzaho dufite ikirio. Hatukwa tunajua kama tutakuwa na matanga siku ya leo. Ariki Imana yo mwizuri ari bise. Lakini Mungu wa mbinguni alikuwa anajua. Kuko Imana kwa sababu Mungu yigushize ukakurema. Mungu akikuweka na anakuumba, uzumenye ngo tufite iminsi yo kumba kubaho gusa. Usifikirie kama utaishi milele. Ugomba kuwa ngo iminsi mfite. Una lazima useme siku ambazo niko nazo. Hari ni iminsi ndagomba kubaho. Na kuna zile siku ambazo sitaishi. Nicho bituma. Ndio maana uyu mwana twatumufite tuzi ngo azokudukora vipi. Uyu mtoto tulikuwa naye tukijua kama tutakuwa na yeye atafanya kazi mingi. Iyo twamurebaga. Sisi tukimtazama. Kwa wana gafite igikuriro kuko azokora ibintu byinshi. Tulikuwa tukiona atakuwa mtu mkubwa. Ariko Imana yo mwijuru. Lakini Mungu wa mbinguni yari ifite umuteguro kuri uyu mwana. Mungu alikuwa na mwandao wake kwa mtoto. Ndio pambu. Ndio maana. Titwari tuzi kuyu munsi tuzohagara ngatu atuvuga. Hatukukuwa tunatambua kama tutasikimama hapa siku moja. Hejuru yuyu mwana. Tukiongea kuhusu mtoto huyu. Mu mteguro w'Imana. Ee ni Mungu mwenye ameandaa. Na w'Imana ikufite mu mteguro. Hata wewe Mungu ako na ameandaa kuna kila ameandaa. Amagambo y'Imana tugiye gusoma. Kuna maneno ya Mungu tunataka kusoma. Tunavuga hejuru y'urupfu. Tutasema kuhusu mauti ama kifo. Mauti. Esu rupfu ni. Mauti ni nini? Rupfu maziki. Mautu mauti iko na faida gani? Rupfu mukuza tukikanga. Mauti ikikuja huwa tunashtuka. Deka tusome jambo gimana hani? Wacha tusome neno la Mungu hapa. Abaroma ni katika kitabu cha Warumi Abaroma 8 no 18. Ni sura yake ya 8 na aya yake ya 18. Biblia yavuze ngo mbonye yuko imibabaro yiki gihe itakwiye kugeranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Kuko ndetse nibyaremye byose bitegerezanya amasiko guhishurwa kw'abana b'Imana. Amen. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Amen. Umuntu wazanye urupfu. Yule ambaye ameleta mauti ni mtu mwe. Ni mtu mmoja. Ejo twarabivuza hangaha. Jana tumeyagusia hapa. Kandi ni waje kumara hurufu. Na yule amekuja kutamatisha mauti. Ni mtu mwe gusa. Ni mtu mmoja. Eva amaze kutumura. Wakati Eva ametenda dhambi, yibira kuko nta rufu ruri mbere ntago yaruzaje. Yeye hakufikiria kama ataleta mauti. Kandi ndiye uruzi. Hata hakujua anatambua mauti. Alikuwa amaze kutumura. Lakini wakati ametenda dhambi, amaze kuheza imbuto Adamu. Wakati amepea Adamu matunda, araja nawe akakula. Imani yo kubasura. Wakati Mungu amewatembelea, barahunga wakatoroka. Bamenye kuko batumuye. Wakatambua kama wametenda dhambi. Aliko imaze kumegera. Lakini wakati amewakaribia, irabambika ikawavisha. Aliko irababwira ngo ibi makoze. Lakini Mungu akawaambia yale ambayo mmefanya, ibi wakoze. Hivi ambavyo umefanya, huyu wabigukoresheje, huyu ambaye amesababisha ufanye ya kuzani urupfu, amekuletea mauti. Eva nizo kwani wabazanya urupfu.
Eva na nyoka ndiyo umeleta mauti. Aravuga ngo wowe nuzazubwa n'inzoka. Akasema wewe ukikuna unaona nyoka. Nguzu yukubita ipfe. Uyiuwe. Kuko na imu imukomye. Hata wewe ikikuona urupfu rubayeho. Iyo wakati mauti ikaingia. Urupfu mauti rudutandukanya naba. Mauti wewe inatutenganisha na watoto. Urupfu rudutandukanya nabwe. Mauti inatutenganisha na wazazi. Wosanga bantu bose. Unaweza kuta watu wote. Unaweza kuta wengi hawana wazazi wote. Kuko nurufu kwa sababu ya mauti. Iyo rutaje kuburufu. Ingekuwa si mauti. Abantu bose babadendeje muri kigihugu. Sisi wote tungekuwa tunaishi na mababu zetu na mababu zetu. Arukuru kuruza kutwingirana. Lakini wakati mauti imeingia, abantu bagomye kupunguka. Watu wameendelea kupungua. Niyo mpamvu. Ndio maana nubungubu. Kwa hata saa hii arabafa bari munda. Kuna wale wanakufa wakiwa tumboni. Arabafa babuse. Kuna wale wanakufa wakizaliwa. Arabafa wakaje miaka 5. Kuna wale wakifa wakiwa na miaka 5. Kuna wale wanakufa wakiwa na miaka 100. Kuna wale wanakufa wakiwa na miaka 100. Ariko bose iherezo ni gupfa. Lakini kila yeyote mwisho wake ni mauti. Iyo tuvuga hejuru urupfu. Tukisema kuhusu kifo. Tuba tukubwira kuko nawe iherezo ari urupfu. Hata wewe tunakuambia mwisho wako ni mauti. Kuko iminsi yawe ni gera. Kwa sababu siku zako zikifika uzofa. Utafariki. Paulo abwira abiroma gutya. Paulo akawaambia abongo mbonye yuko mibabaro yikigiye. Akawaambia nimetazama mateso ya sasa. Mibabaro duhura nayo. Mateso ambayo tunapatwa nayo. Ipimba hura nazo. Shida ambazo tuko nazo. Akaguhura nako. Mateso ambayo tuko nayo. Kuko yurwajije umurwayi. Ukiwa na mgonjwa umurwayi akagera umwanya ugupfa. Mtu anafika mahali ya kuwaga. Uzubwibwira umutima wawe uzubwi. Wewe mwenyewe unatafakari hayo katika moyo wako. Kandi uzubibona. Hata unayaona. Ukababara. Na unahuzunika. Bamwe bazatanga kurira abantu batarapfa. Wengine wanalia kama watu hawajafariki. Nuko uone kukurupfu rwa muzuye. Ni kwa sababu umeona mauti imemkaribia. Uzubona urupfu kera rwa muzuye. Umeona mauti imemkaribia. Ariko bwo ngo mibabaro yikigihe. Lakini Paulo akasema nimeona mateso ya ulimwengu. Ukwiye kugeranywa n'ubwiza tuzahishurirwa mu ijuru. Isifananishwe kama utukufu ambao tutapata mbinguni. Ni muimperi tubahiro. Haleluya. Mungu Mwenyezi Mungu. Abangu mibabaro duhura nayo. Akasema mateso ambayo tunapata. Umwishima duhura nawo. Giza ambayo tunapata. Ngo ni gitondo kimwe tukabona ubwiza bw'Imana. Tunangoja asubuhi moja tupate utukufu wa Mwenyezi Mungu. Icho gitondo na asubuhi hiyo njema tuzongera kubona urupfu. Hutaona mauti tena. Tuzongera kubabara. Hutahuzunika tena. Nicho bituma tatubwa hejuru y'uyu mwana wacu. Ndiyo maana tunasema kuhusu mtoto wetu. Umuti tuzamubona. Wakati tutamuona. Nitugara mu gitondo cyiza. Tukifika asubuhi njema ya uzima. Tuzongera kubabara. Hatutahuzunika tena. Tutafurahia. Imani za baba yavanje urupfu. Mungu atakuwa ameondoa mauti. Bwana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Eva maza kuchumura. Wakati Eva ametenda zambi. Urupfu. Mauti. Nukuwa ngo batandu kwa njuwe numubiri. Urupfu maza kuwazaho. Wakati mauti ime wakujia. Umubiri nano wane wakumye kuwa waundi. Mwili imeendelea kuwa mwili. Aliko nano urupfu wabaho. Lakini mauti ikawa juu yao. Baba tandu kwa njuwe ni imana. Wakatofautishikana na Mungu. Imani wabibu yaho. Mungu ikawaondokea. Imani imitandukanyaho. Mungu akaondoka. Kuwagendera mu gitondo na nimugoroba ntibizaba ikibaye. Ile kuwatembelea kawaida ya Mungu kwa ya kuwatembelea. Nuko bari bacu, nuko bari bacumuye. Kwa sababu walikuwa wametenda dhambi. Ariko iminsi yabigeze. Lakini wakati wa Mungu umefika, nanone ntibaba yo ubuzima bwa milele. Hawakukaa na dhambi milele. Nanone barongera barapfa. Wakafariki tena. Nicyo cyo umwandisi yavuze ngo ndiyo maana mwandishi amesema twegwa bariho sisi ambao tunaishi twegwa bakigenda sisi ambao tunatembea ngo kuko ndatse nibyaremwe byose hata viumbe vyote ibyaremwe byose viumbe vyote bifite amatsiko yo kuzokureba wako viko na shauku ya kumuona bifite amatsiko yo kuzotureba viko na shauku ya kutuona ubwiza tuzaba dufite utukufu ambao tutakuwa nao. Ubu mpanda imani zavuga. Wakati parapanda Mwenyezi Mungu italia. Ngo watarafuye bazohindurwa bagende. Wale wenye hawajafariki watabadilishwa na kufuye na bongo bazuke. Na wale wamefariki watabadilishwa. Kandi ngo bahabwe ubwiza buhoraho. Na wapate kurithi uzima wa milele. Nicho gituma urupfu. Ndio maana mauti. Uiteka yaruvanjeho. Ndio maana mauti Mungu ameondoa. Yaruvanjeho. Mungu ameondoa. Deka tusome
Yesaya mirongo biri na gatanu. Wacha tusome katika kitabu ya Isaya 25. Mirongo biri na gatanu no kumunane. 25 na aya ya 8. Yesaya katika kitabu cha Isaya. Yesaya mirongo ibiri na gatanu no kuri kumunane. Isaya 25 na aya ya 8. Bibiliya ngo kandi urupfu azarumira bunguri. Ngo kugeza iteka ryose. Amemeza Uwiteka Imana izahanagura amarira ku maso yose. Nigitutsi batuka ubwoko bwayo. Azagikura ku isi hose. Uwiteka niwe ubivuze. Amen. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zetu na aibu ya watu wake. Ataiondoa katika ulimwengu wote maana Bwana amenena hayo. Amen. Bwana sifio sana. Hallelujah. Aha, Isaya arahanuye. Isaya ametabiri. Amaze guhanura uvuga hejuru urupfu. Wakati ametabiri akatabiri kuhusu mauti. Nuko ngegeya gahanura nanone urupfu rwari ruhari. Wakati alikuwa akitabiri mauti ilikuwa. Aravuga ngo kandi urupfu. Akasema mauti. Uwiteka zarumira bunguri. Mungu ataimeza. Ngo kugeza iteka ryose. Milele. Ikintu mtu amirabunguri kile mtu wakimeza ni kitu ba wasuzuguye ni kitu ambayo unadharau na kantu wasuzuguye kukamira ni kitu unadharau na kantu gatoya ni kitu kidogo sana nukuvuga ngo Imana isuzuguye urupfu inamaanisha Mungu anadharau mauti Biblia inavuga ngo izorumira bunguri Biblia imesema itameza milele wirukureho iondoe milele ituvanye igisuzuguye urupfu itutoe madharau ya mauti bizu tugyangwa kintu kizaheruka ibindi byo. Biblia inatuambia kila ambacho kitaondolewa mara ya mwisho. Kitu kizoheruka ibindi byose. Kila ambacho kitaondolewa mara ya mwisho. Ni urupfu. Ni mauti. Tuzorushinyagura. Tutaichekelea. Tuzorubwira kuko. Tutaiambia. Ngo yewe warupfu we. E mauti. Ngo subira kandi. E burudia. Kuko tuzorukandagira hejuru. Kwa sababu tutaipita juu. Imana ifite imbaraga. Mungu yako na nguvu. Imani ifite ubasha. Mungu ambaye yako na uwezo. Ubasha hejuru urupfu. Mungu yako na uwezo juu ya mauti. Nitaitumia Yesaya yavuze ngo. Ndio maana Yesaya ameandika. Wizorumira bunguri. Mungu ataimeza. Tutwaza tutenye urupfu benega. Tafadhali tusiogope mauti wa ndugu. Mungu aruzaruza mu gitondo rukaza rimgoro. Inakuja asubuhi na inakuja jioni. Ari kurupfu rurasuzugurutse. Lakini mauti ni kitu ya kudharau. Ugomba kumva kurupfu. Lazima ujue kwamba mauti na kantu gatoya ni kitu kidogo sana. Na kantu gatoya ni kitu kidogo sana. Urupfu rutera ubwoba. Mauti inaogopesha. Kandi urupfu rukababaza. Lakini na mauti inahuzunisha. Iyo wapushije ukipatwa na mauti uya ngono ni si yose ni we hairangiza. Unafikiria ulimwengu yote inakutazama. Uya ngono na bantu bose ni we bahaiba. Unafikiria watu wote wanakuongelea. Kandi haba hapushe na bantu. Na kuna wale wengine wamefariki pata nyingine. Lakini mauti tugomba kurusuzukuru. Mauti lazima tuidharau. Urupfu ni rutoya cyane. Kwa sababu mauti ni kitu kidogo sana. Tondo kimwe. Ni asubuhi moja tukazoona umwami Yesu. Na tukamlaki Mwenyezi Mungu. Umwami Yesu. Mwenyezi Mungu yararunesheje. Ameshinda mauti. Wa msafa. Ile hiyo siku amefariki. Akazuka. Na anafufuliwa. Umwami Yesu adafa. Mwenyezi Mungu angefariki. Umwami Yesu apatazu. Yesu Kristo angekufa ama angazaliwe. Urupfu rwari dufite imbaraga. Mauti ingekuwa na uwezo kwetu. Alikumwami Yesu amaze kufarazuka. Lakini Mwenyezi Mungu Yesu Kristo amekufa na akafufuliwa. Yeye baraka afite. Akaonyesha nguvu ambazo alikuwa nazo. Abatsinze urupfu. Akashinda mauti. Na kuzimu. Na kuzimu. Abanyabu rufunguzo rw'ikuzimu. Akachukua kifunguo ya kuzimu. Nicho kituma abubu ngubu. Ndio maana wasiku hizi. Tulimkufusha bantu. Watu wakifariki. Tutwihebe. Ni kwa sababu tunatambua kwenye wameenda. Nuko tuzi uko natwe aho bagiye ariho tuzoja. Ni kwa sababu tunatambua kwenye wameenda. Mwanya mutoye tukabasanga bene da. Ni siku chache tukawapata. Muhumure. Mwimarike. Mukomere. Mwimarike. Urupfu rugomba gusuzugurwa. Mauti lazima tuidharau. Urupfu rugomba gusuzugurwa. Mauti lazima tuidharau. Yesaya yaravuze ngo ndio maana Isaya amesema Uwiteka ngo azorumira bunguri. Mwenyezi Mungu ataimeza mauti. Nukuvuga ngo turarusuzuguye. Sisi tumedharau mauti. Imana yarukandagiye. Mungu ameikanyaga mauti. Imana yarusuzuguye. Mungu amedharau mauti. Huku munsi umwe. Kwa sababu siku moja tuzorwivuga hejuru. Tutaipita juu. Reka dusome hano ibyahishuwe. Wacha tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ibyahishuwe 21. Ufunuo wa Yohana 21. Miongo mbili na rimwe no kuri kane. 21 na yake ya 4. Bibiliya ivuze ngo izahanagura amarira yose ku maso yabo
kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize amen naye atafuta kila chozi katika macho yao wala mauti haitakuwepo tena wala maombolezo wala kilio wala maumivu hayata kuwepo tena kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita amen hallelujah amen biblia ivuze ijambo jiza cyane na biblia imesema neno nzuri yavuze ngo izahanagura marira twarize biblia inasema Mungu atapanguza machozi yote tumelia. Nijoro somi rijambo. Usiku ni wakati nimesoma neno hili. Nukubwa hala maria tukwari za tufusha ababza ibati. Nikakumbuka kuna machozi tumetoa wakati wazazi wetu wamefariki. Kwa pushile insuti na babandi mwe. Kuna wandugu wamefariki. Nibukanda huwa ungo se. Nikafikiria nikasema. Amaria tukwari za wamusi tufusha bachecho bundi. Machozi ambayo tumetoa wakati watu wamefariki. Amaria tukwari za wamusi tufusha bineza. Machozi tumetoa wakati mineza ametuacha. Amaria twarize wa muzi tufusha nyamukire. Machozi ambayo tumetoa wakati nyamukire ametuacha. Amongo uiteka zohana kwa amarira yose. Na Biblia ikaniambia Mungu atapanguza machozi yote. Nuko tuzaba tubabonye bene data badusize. Kwa sababu tutakuwa tumewaona wenye wametuacha. Izoguhanagura amarira. Mungu atatupanguza machozi yote kwa mtoto huyu. Uyu mwana twafushije. Mtoto huyu ametuacha. Uyu mwana wadusize. Mtoto huyu ametuacha. Nuko vango amarira twarize. Machozi yote ambayo tumetoa. Adusize. Wakati ametuacha. Bara babaye. Tumehuzunika kandi turarira na tukalia kandi tukware uwawarize tukabongo na keteke mwenzako akilia usimwambie nyamaze nuko hari ntambwe nini cyane gutandukana n'uwundi kwa sababu kuna hatua ndefu kuachana na mtoto ugomba kureka kalira wacha alie kuko batandukanye n'uwundi muntu kwa sababu ametengana na mtu mwingine ariko ngo amarira twarize yose lakini machozi ambayo tumetoa yote bibilia yavuze ngo azoya Na Biblia imesema ita Mungu atapanguza. Kandi bazotwereka bacu badusize. Na atatuonyesha wenzetu wametuacha. Azokwereka bawe bafuye. Atakuonyesha wenzako wamefariki. Abawe bagusize wakundaga. Wale ambao ulikuwa ukipenda wamekuacha. Ababyeyi bawe bagusize. Wazazi wako wamekuacha. Barumuna bawe bagusize. Wadogo zako wamekuacha. Abo bene data mvuze badusize. Wandugu ambao wametuacha. Nuko atari ibintu bizoshoboka ngo tubazanye ngo se. Uribuka wa musu wadusize ni mambo yenye haitawezekana lakini tungeulizana unakumbuka siku ambazo tuacha kwa wajumwe data vinaweza testi wa musu wadusize tungeswali ndugu vinaweza wakati umetuacha imekuwaje alikuwa tumuona tuzishima kane lakini tukimuona tutafurahia nitumuona tuzonezerwa tukimuona tutashangilia nitumuona nyamukira tuzonezerwa tukimuona nyamukira tutafurahi wa musu zaba yambaye wundi mubiri mushya wakati huyo atakuwa akivaa mwili mwili si wa mubiri twa muhamango zaba fise mwili ambayo tumemuzika kwa nayo wa musu zaba yambaye ubwiza bw'Imana atakuwa kivao tukufu wa Mwenyezi Mungu. Nicho kituma namwe. Ndio maana mugomba kuizera. Lazima tuamini. Uko vengo badusize. Na uamini wale wametuacha. Tuzowaona. Tutawaona. Tuzowaona. Tutawaona. Iyo twibuse iyo jambo. Tukifikiria neno hilo. Natangaza kwa abantu baguma tiburubunza mu rwondo. Nafikiria watu wa wanatembelea kwa dhambi. Ukamenya kuko uzofari kukaja mu byaha. Na unajua kama utafariki lakini unaendelea kutenda dhambi. Ukamenya kukuzofa kukaja mu busanga. Na unajua kwamba utafariki na lakini unaendelea kufanya usinzi. Ukamenya kukuzofa ukagumuka beshu ukora ibindi byaha. Unajua kwamba utafariki na unaendelea kudanganya na kutenda dhambi nyingine. Buja bantu bose duhamya wale watu ambao tunashuhudia siko tuzobabona. Si kila mtu ambaye tutaona. Reka tukubwire neza. Wacha tukwambie vizuri. Hari benshi duhamya tutazobona. Kuna wale tunatoa ushuhuda lakini hatutawaona. Mugamwe yanavuze ngo utafite umujyango ni utapatazohamya. Kuna mzee mwenye amesema yule hana familia hatapata ushuhuda. Umujyango utawiteruka vuga ngo nyanaka. Na familia imekaa inasema ngo yakoraga neza cyane. Familia inakaa inaweza kaa inasema ngo anafanya vizuri. Chani. Alikuwa akifanya vizuri. Alikuwa afite matendo mabi. Lakini akiwa na matendo mbaya. Agende uko bitakwiri. Anatembea vile isi aistahili. Ariko uyu duhaye duhamya none. Lakini huyu ambaye tunasema siku ya leo. Nabo twahamije twabihagazeho. Hata wale wenye tumetoa ushuhuda wao. Kugumirimi yala bakoze kwa sababu kazi ambazo wamefanya. Tugomba kubahamya. Lazima tuwashuhudie. Ariko uyu mwana. Lakini mtoto huyu tugomba kumuhamya takani tusira nyuma.
Lazima tutoe ushuhuda alikuwa mtoto mchanga. Huyu mwana ni umwere. Kwa sababu mtoto huyu alikuwa mtakatifu. Ni maana mwakilia hizi kubwa ni malaika. Hata Mungu amempokea.